ambao wanatumia uchochezi kutafuta njia ya kupata uongozi, nafikiri nafasi yao imeisha. Na hata ninafurahi sana kwa wenzangu ambao walilala pale sense juzi. Hata ingewezekana wangekaa tu wiki ingine moja, watu waweze kupata lessons. Kama mtu ana njia ya maendeleo ya kuomba kura, asichochee wananchi wa Kenya, afanyie watu kazi. Najua tikiti ya kwenda bunge na kwenda state house ni nyinyi, hakuna ingine. Sasa mtu akitafuta njia ya mkato ya kuchochea, tusiruhusu kitu kama hiyo kama kanisa, tafadhali. Na hata mimi nimewasihi wa Kenya, the next time wanasiasa anaitisha maandamano, wa Kenya jamani, sana sana vijana wetu, wapatie conditions mbili. Ya kwanza, yeye awe katika ile mstari ya kwanza, asikae nyuma, asimame mstari ya kwanza ya maandamano. Yeye alisimama pale, mtoto wake asimame hapo na mke wake, hata kama ni Soipan anawaambia mwende maandamano, acha kwanza nilainishe hapo nisimame. Lakini kutumia vijana kama shift ya uchochezi na maandamano sio halali, na ninaomba kanisa, tafadhali mwingie kwenye pepo. Mimi niko mmoja wa wale wanakamati walichaguliwa na rais kwa maneno ya Narok.